Makini ya waliokuwa wakifuatilia kwa karibu sherehe hiyo ya kitaifa iliyoandaliwa katika bustani ya Uhuru na kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ilionekana kuongezeka walipokuwa wakiwasili viongozi wakuu serikalini na wageni wengine mashuhuri. Aidha, makini hiyo ilionekana kugonga kilele alipokuwa akiwasili Jaji Mkuu David Maraga na Philomena Mwilu, kwani hii ndiyo mara ya kwanza majaji hao, rais na naibu wake, wanashiriki jukwaa moja baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali uchaguzi wa 88, uamuzi uliosababisha uhasama baina ya viongozi hao na idara ya mahakama. Si Maraga na watu yake hawa wakora hawa wamesema ati basi hiyo uchaguzi ipotee. Si ndivyo wamesema? The emerging culture of public lynching of judges and judicial officers by the political class is a vile affront to the rule of law and must be fiercely resisted. Alipowasili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto baadaye, kila mmoja alikuwa na hamu ya kushuhudia maamkuzi ya viongozi hao. Na alipoketi, ikaonekana kunalo alilokuwa amesahau. Kisha lakini rais alionekana kufahamu kwamba Maraga alikuwepo. Mpangilio wa kuketi kwao ukawawezesha viongozi hao kutangamana kwa minong'ono ya hapa na pale. Huenda baadhi walitarajia kwamba Jaji Maraga angepata fursa ya kuwasalimu wa Kenya, lakini hilo halikuwa kwenye ratiba. Itakumbukwa kwamba wakati wa ufunguzi wa bunge la sasa na Rais Kenyatta, Jaji Maraga licha ya kupokea mwaliko, hakuhudhuria wala kutuma mwakilishi katika hafla hiyo, jambo lililoacha wengi na maswali. Hivyo basi, kuhudhuria kwake sherehe hii ya 8 ya Mashujaa Day huenda ikapunguza minong'ono na gumzo zilizoibuka wakati ule. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.